I'm Donald Ohon, aka watu uniita Musa, ya papa yani eh. So leo, event ya leo iko bomba kabisa. Sisi kama Jamii Bora Bank, tumepartner na wasanii wa gospel siku ya leo. Event iko maridadi kabisa, because as Jamii Bora Bank, we believe in innovation and supporting the youth. That is why wasanii siku ya leo tumepartner nao, ili waweze kutia mutisha at least vijana na familia, ili watu waweze kuwa na direction moja. So Jamii Bora Bank tunaamini ni wakati wako. Anytime we are ready to support you, work with you, support your business. Tunaamini ni wakati wako. So Jamii Bora Bank, iwe ni wakati wa biashara, iwe ni biashara, iwe ni mtu wa kulima ama nani, wote sisi tunaamini ni wakati wao, na tunaweza washikilia mkono tukatembea nao ili wakajiboresha maisha katika biashara zao, makazini kwao na kadhalika, jamii kadhalika pamoja. Next time tuweke mawe badili ya stage ya bao, au sio? Tunasema pia Musa. Haya sali. Wanasema hivi, eh? Yes sir. Musa pia yuko peke yake, ame multiply. Vile Biblia inasema, go and multiply. Na pia multiplication yake iko na talanta. Kuna mrembo maridadi hapa, anafika Musa hapa. Mimi ananifika hapa. si mwingine. Wala ukona advert ya Oreo, kuna karembo kana kuanga hapo. DJ Fast Music. Imani do you see? Cheki mwenero. Sababu siku ya leo ni ya tamasha na burudani ya kukata na shoka, au sio? Kwa niaba ya Golden Festival wenyewe, au sio? Na 3D Entertainment, Jamii Bora Bank pia wakiwa ndani ya nyumba. Jua nakutana na watu wawili watatu hapo, nimeuliza je, Jamii Bora Bank iko wapi? Yes, this is one of the fastest. Nzuri, lazima ujue hivi sasa kwa watu wa biashara tunaboresha makibili ziko hapo kwa jumba la Jamii Bora Bank hapo. Ukitembea hapa chini Kirinyaga, hapa chini ya Coast Bus hapo, katika kando na ile petrol station ya Shella, Jamii Bora Bank tuko hapo. Ukienda pande ya ICB pale, Jamii Bora Bank pia tuko hapo. Ukienda Kayole tuko, Kariobangi hapo, kwa hiyo roundabout ya Huruma. Kwa hali ya juu sana. Sema kama wewe ni mtu wa biashara, hivi sasa tunakupatia fursa ya kupatiwa unsecured loan hadi milioni ngapi? Jamani, tusemezane, hadi milioni ngapi? Milioni tatu, au sio? Imagine hiyo ni unsecured, au wabii security sijui nini na nini. Kama wewe ni mtu wa biashara, jua Jamii Bora Bank sasa inaboresha maisha yako. Kama jenga bado, utapewa loan na Jamii Bora ujenge. Sawa sawa. Niko na point fika rodo, unaona aje? Anajiombea ruzo mbele ya watu, ndio ukiniruka na kuja. Nifunjie nyumba please, hebu relax.